tuko more of environment yenye mtu anaenda. utakuwa Kama unaenda ku thrift nguo sijui wapi wapi, there's a way utakuwa like okay, nikienda kaa nimevaa hivi. The same way uko like okay, naenda kwa an official meeting, utakuwa like okay, even though nita a corporate meeting even tava. I think yetu iko geared towards the environment we are going to, the space we are walking into.